Baada ya uchovu wa kutwa nzima leo, tafadhali naomba upate utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Picha zetu za satellite kwa mchana wa leo, upungufu mkubwa wa mawingu ulionekana katika maeneo mengi ya nchi yetu. Lakini mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zikitarajiwa kuendelea kuwa za wastani katika maeneo mengi ya nchi yetu, huku pepo hizo zikionekana zikivuma zikitoka maeneo ya baharini na kuleta unyevu katika maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya bahari Hindi. Halikadhalika pepo hizo zinaonekana kuingia ndani katika maeneo machache ya nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea maeneo machache ya ukanda wa ziwa Victoria. Kwa usiku leo tukitarajia hali ya ukavu ijitokeze katika maeneo mengi ya nchi yetu, na kiwango cha chini cha joto kinaonekana kupungua ukilinganisha na siku ya jana kufikia nyuzi joto 9 katika mji wa Njombe, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yetu. Lakini kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera pamoja na Mara kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro pamoja na ukanda wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi, japo ni kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Ni kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada. Tafadhali na kuomba tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.